Mbona mbona mademuku anafanyanga kwa nini washukangi na braids? Naona wengi washuki na braids. Kwenye anafanya wapi? Huku kwa hair, kwa ya piece, kwa braids. Naitwa? Paris. Paris, okay. Kwa nini washuki na braids? Juu nimeona wengi washuki na braids. I don't know. Wako wapi? Na wako wapi? Hapa. Nauza nini? Nauza? Animal feeds? Uliza hawa. Cheki kidogo tu. Kidogo tu naweza penda kujua mu kwa single. Isaki! Gari! Usiende haraka hivyo. Misi huko huku kesho. Kidogo tu daka moja. Naweza penda pia maybe namba yako maybe. Alafu tunapiganga pia picha na huu beshte yangu. Siku moja tunaweza piga picha kali mimi na ya familia huko. Okay, so what are the events? The how often? Okay, so kama si often, kama kumakuwa na birthday, kama maybe a church, family. Oh, God! Mchangi expert na kama ni event kubwa, tunaweza ongea bei, but kama ni private photoshoot kuanzia tao. Kichanga pia. Okay. Za tao zinakuja ngapi picha ngapi? Bro, tao inakuja ngapi picha? 15. 10. 15. But tunapeana an extra of like 5. But 3000 unapata picha more than you can have. So hapo hivyo unakuja na outfit different here and there. Yeah. Unataka bwana? Tutakuoa. Unataka marriage? Mhm. Hey, mimi nataka. Isaki. Gari. I want to be a nun. This sounds of karaoke. Pain. Yo, that's bad. Sons of Pharaoh. I'm not a son of Pharaoh. I'm a son of Abraham. Me ni son of Abraham. Tumeheshimu hiyo sekta. ama akai kufanya kazi mzuri na mimi. Mimi nakaa kufanya kazi mzuri. Na mimi nimeheshimu nini? All men, I fear men, we fear men, all of us fear men. Sawa, ni pretty. That's crazy. No, mjeni. Why do you fear men? You, as a man, you fear a man. No, I don't fear my... Sani, why should I fear a man like this? You fear men. It's true. Mbona, mi nakupanga madem sana usiku. For real. No, madem wakuwana wanataroka. Mbona. Kena wajama hivi usiku, you also... Because men fear men, women fear men. We all fear men. Ay, bro, usha yagupa mwanaume mwenzako? Ini ukweli. For real? So, how date? Mbona? Kupe namba inu, kasena na masori yangu na kudate. Kwenye mamba ya studio. When you virgin? I'm not. I'm not a virgin. Nambona unasema ati you fear men? Because everyone fears men. Why? Man makes you feel good. I don't talk. Bro, nataka pia mi kukua nan, bro. Mimi nimemwambia demo ya marriage attack. Gari!
usidai. Mimi najua sasa siwezi kuoa. Nianzanga na hiyo story ya marriage. Siwezi kuoa bila kukujua. Kwanza unaangalia venye na complete. Eh. Unafanya hivi? Whatever I started with? Like what? Mademo ajashuka hii kampuni. Like ni ukweli. Ona huyo ajashuka. Bro, hapa hivi tumeona mademo wengi wajashuka. Yeah, alafu wanasema dia wanateje. Wanabibanga simu huko kwa job yao? Hapa. Okay. Unaenda church wapi? Naweza kuja Sunday moja. Baptist. Iko wapi? Iko Sedia Membli huko. Membli? Yaani unaishi huko kwa wadosi? I'm going to go to the house. Even if you're another man, because I've seen you guys will confuse me. No, it's easy to confuse. Stop. Bye. But this is Jashika Gina. Gina, ni nani? Sawa. Bye.